Basi baba amepokea salamu zenu. Your Excellency, kushukuru kwa kuja kwako. Hii sio mara yako ya kwanza wewe kukua hapa Sirisia. Umekuja mara mingi na tunakushukuru. Umekuwa ukipita kura ukifinyiliwa chini. Lakini wakati huu Mungu amekuweka mkono, hii ndio wakati wako, mwaka wako. Wakati wanasema baba ni wakati yake bila kupingwa, ni wakati huu. Sisi Your Excellency, kwa vile tunakojea naibu wako, deputy yako Mada Karua kuja, ndakuchukua wakati mfupi sana. Apa